JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, welcome for the JetX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment. Today is big day. There are big match between a Kaizer Chief against the Amazulu. I think you want to see what the carry on for this big match, so I hope you will enjoy. Okay, subscribe, like, and comment. Ebana, moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao tunakwenda kutazama ni kati ya timu ya Kaizer Chief ambao wanaenda kukumbana na timu ya Amazulu. Moja kati ya mchezo mzuri sana ambao muda si mrefu utakuwa live kabisa ukiendelea. Muda wake ni saa 12 na nusu kwa masaa ya Afrika ya Mashariki. Kokote pale ulipo na unahitaji kutazama kile ambacho kinakwenda kujiri, muhimu kwako ni kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi wewe kwanza kufahamu na kujua ni kipi na ni lipi ambalo linakwenda kujitokeza. Mimi nakukumbusha tu ili mradi wewe kwanza, basi yote hayo muhimu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi ufahamu mengi zaidi ambayo yanakwenda kujiri. Na kukumbusha tena na tena, hii ni JetX Online TV. Subscribe, like na kucomment ili mradi uwe miongoni mwa watu wa mwanzoni zaidi kupata habari, matukio na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea kupitia hapa hapa ndani ya JetX Online TV. Tukometisha yani ile kitu bawise kabisa. Hii ni JetX Online TV. E bye, ciao.